المباراه وبيرون تي في وقت الرامي اللي تنقطع الرجال وقت الاخر يصير في السيتي في ذلك في خيري كسلامة الساس في يزور في خيري كفيك كسلامة كاوس الماسكو ماسكو خيري او كاوس المتي متي خيري لو من ابواني ابواني يلو ابو سيان دوري تورا بلاتيني جيكو ابو رولي ودو اشيري اولي يكو محبا سفاي وانتو الرامي اللي تنقوان بيهم الله شكرا بيه اسكي دو شيك شيزك هارو سيان دوري محمد زي بلاتين mi pero con loa na chico na sharif sharif kamiroa kaloni mr sharif kulaten kulaten uko sawa leo kona harusi leo be eh bana bana ajabu ajabu nizam nizam steroa steroa la steroa ah ajabu holi kila mahala ila holi holi pia holi pia holi pia holi pia ya kwa nataza apa ya wajiza ya wajiza mahalabi na ya wakia tulapazia kati ila mahalabi shiri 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 alwar shiri anwar alwar shiri alwar limpia limpia ya zainabu zainabu stufa haza wajiz stufa zainabu stufa barwaka wanafsi yukula Mahala sore. Abuan jelo de makani abuan ni sana nak nak kuya so. Baba abuan jelo tak kini lagi sana tak kuya. Kami no tua pun. Baba lah pas berawa biru ni kami pencet list jumpa sokit subscribe alat nasia. Kulit ini sa ba esok kundrana ni bahan aru sekundra so. Eh. Jangan bahan aru sekundra. Kaya. Kaya. Saya sampai bisir. Ah, kalau saya anak, kalau kita aku jual. Tak jual sah. Anak. Dos tes ni kah, dos tes cemer. Kah, cemer. Eh, cemer, dos tes cemer. Mahal holi impia, siri siri, siri siri, anwar siri, siri. Anam beli sih. Ini zito, ini zito. Eh, siri. Holi impia, holi impia. Eh, depan depannya ni apa? Eh, mahal. Mahal, sudah kau sekolah apa? Mahal tu sekolah. Eh, anafanya sio asili yeye anambia besheni na shikamana holi ya mengi ile na TV yote chakwambia one love na shikamana noa inafanywa kazi ka ah watu watuamini wapeleka mbele watu tuamini na pamoja tujijilaneni kilaneni chenje mwanamke bale watu wote watuamini shikamaneni shikamaneni eje pamoja yote tujipendaneni tupendaneni tuamini na mtiamini chuo hitu ya mtu wa Kenya maana chuo Kenya na Thank you.